Mimi kama Cosmo Choy, nataka kuonya na nataka kuongea kabisa. Mimi ni mwanaume kamili. I apologize to the family of Kenyatta family. Mimi mwenyewe ndio nilisungumusa na nika apologize. In America apology ni kitu kubwa sana. Munasinda hapa kutoa foto kwa wali yangu kuweka weka Cosmo Choy, Cosmo Choy, Cosmo Choy. You don't even know the meaning of apology. Apology nilimaliza hiyo kitu kwa family. Na wale wanataka kuweka naibu wa rais ndani, naibu wa rais hayuko kwa maneno yangu. Mimi ni msee. Nataka kuchipu wale viongozi niliona hata at leaders, at girls, women. Maandamano yenu haikuwa na maana chana didi yangu. Maandamano yenu haikuwa nzuri na haikuwa na mzingi. Namba moja, kama unataka kuandamana, toeni govia ya Raila Amolo Odinga. Toeni govia ya Raila Amolo Odinga. Govia kubwa mumewekwa kwa kichwa. Govia kubwa ya Raila Odinga. This starts political. If it was genuine, toeni govia ya Raila Odinga. Mukuje kwa street mwanamane vizuri. Lakini sio mnafaa govia ya Raila. Mumekuwa sabosa na Raila Odinga. Raila Odinga ndiye amewatuma. Mukuje kuprotest. Kutaka kualipia naibu wa rais China. Naibu wa rais anahusika na nini maneno yangu? Ni mimi mwenyewe niliongea. Eh, kama mnataka kuprotest wakina huyu wa Direjo Shabesh ati governor anaitwa Kananu anakaa kama mwanaume kuniambia mwanaume kamili tosha kama mimi ati kuja kwa ground sio kae vizuri kama mwanamke pasalis mnafaa kwa via ya Raila Odinga mnakuja kuprotest, that's political. Mumetumwa na Raila Odinga kutaka kusikoa yule mwingine. Kuja kwa ground, toeni kwa via mkuja mprotest vizuri. Ala? Ala? Kutaka kunialipia sasa. Kuniscore, mimi Cosmo Choy. Ha? Ah, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Toeni kwa via yenu kwa kichwa yenu, hiyo kwa via na kichwa yenu kubwa, ndio mkuja kwa street kuprotest. Ha? You are there to tarnish my name, my reputation. Ala, Cosmo is kazi. Aya, Cosmo Kipchumba Choy. I approve this message. Kabisa.